Niliambia Mungu, wewe tu ndio unayesaidia mwanadamu. Wewe peke yako ndio utakuja kunisaidia katika hii hali yote. Shochongo amekuwa kisumbugana sana kwa muda mrefu. Siku zote maisha usalia kuwa kitendawili na siri kubwa ambayo ni fiche mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Wasemao husema kuwa maisha ni mshumaa ambao mwako wake daima dawamu huwa haukeshi. Tasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 26 mstari mdogo wa 6 hadi wa 13. Ndivyo mambo yalivyokuwa katika kijiji cha Ebushiralo, eneo bunge la Luanda katika kaunti ya Viga, ambapo wingu la simanzi lilitanda na kuenea kote kutokana na kifo cha Mama Jemima Atemo Bibo. Mama Jemima alizaliwa mwaka wa 1941 katika kijiji cha Husianga na aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 81. Alisifika kuwa mama aliyemjua Mungu kwa kipindi cha muda mrefu, kwani alihudumu katika kanisa la Israeli kwa muda mrefu bila kuhama au kubadilisha dini yake. Aidha, alikuwa miongoni mwa washirika wachache waliojitolea hata kuanzisha kanisa katika boma lao. Alikuwa mama mkarimu wa kutia watu moyo na amewaacha wengi wakidondokwa na machozi kutokana na kifo chake. Wakati nilirudi, nilipata shoshangu, nikamuita. Shosha akaniangalia macho. Nikamuita, nikamwambia nimekuja. Uliniambia nitarudi, nirudi haraka na nimekuja. Nimerudi. Shosha akaniangalia tena macho. Akafanya tu kichwa hivi. Mimi nikacheka tu vile tumezeana naye. Nikamuuliza, kwa hiyo unamaanisha ni unataka kwenda Nairobi? Akaniambia hapana, tiketi yangu ilikuja ikaenda. Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Luhuna waliweza kuandamana ili kumfariji na kuomboleza naye mchungaji na mwalimu Paul Otuma. Aidha, waumini wa madhehebu mbalimbali ikiwemo kanisa la Jehovah Shammah na kanisa la Faith Interdenomination Church almaarufu kama FIC wakiongozwa naye mchungaji Meshack Juma hawakuchelea kufikisha rambirambi zao. Ni kuna kofia tatu hapa. Jambo la kwanza, pokea salamu za mkurugenzi mkuu. Amen. Wa Imani Radio na TV, anaitwa Talabu Taki. Asante. Kofia nyingine ni kwa sababu ya marafiki. Jamii ni marafiki wetu. Amen. Pokea pia salamu. Amen. Na ya mwisho ni kwa sababu ya kanisa Pando Imani. Vile pastor amesema ni partner wetu mkubwa sana. Amen. Ndio maana imetufanya tutoke Tanzania tuje tulie na yeye. Yes. Kwa hivyo wale ambao bila amesema wajue muhimu wake na maana yake sisi tunafahamu. Usijue maana yake. Si Mungu awabariki. Amen. Amen. Kama wewe hutoi matunda mzuri, utarushwa mawe. Lakini kama unatoa matunda mzuri sana, lazima urushwe mawe. Juu kila mtu anataka aonje. So mwalimu, nataka ni kuencourage hivi. Yale yote yenye umesikia ipite kwa hiyo masikio ingine, bora wewe unasimama na Mungu na Mungu atatetea na wewe. So nimekuja na walimu wachache wengine. Pia wachungaji wa madhehebu mbalimbali waliweza kuifariji aila hiyo huku wakiweka kwenye maombi katika wakati huu mgumu ambao wamepoteza kiungo muhimu katika familia. Familia hiyo hivi sasa imebakisha wana wawili tu ikiwemo mchungaji wa Mungu Paul Otoma naye kakae Andrew Ombele. Kila mtu apeperusha mkono wake ukiwa hai, kwa sababu yule ambaye amelala hawezi hata inua mkono juu. Wewe ambao uko hai ndio utainua mkono juu kumshukuru Mungu. Walikuja wakampeleka hospitali huko Luanda. Shosha akatibiwa, akapewa madawa, akarudi salama. Akarudi tu akawa kawaida. Aidha, Tadayo Obanda ambaye anawania kiti cha uwakilishi wadi aliwahimiza wakaji umuhimu wa kufurahia katika maisha, kwani kuna hatua tatu tu katika maisha. Mbali na hayo, onyo lilitolewa kwa makundi ya vijana wanaovamia mashamba ya wakulima usiku na kuvuna kuwa chuma chao kimotoni. Yeye niliwate sianga. Lakini bala kujenda ikabijo, tasika kukola cha ruzi, tasikali mbuo. Semu ya ataru ni ofua. Kandika numza chilora kwa tawe. So kwa ina kurivaibe that spirit ya kwa dini nayo. Karimbo. Hapa tumekuja kuomboleza wala sio siasa. Ila siku ya siasa tutawaita kule nje ili tuweze kuuza sera zetu.
nembora mangana kanje akanyakole lakini ulamangana kadha akanya nombe elwanda ino senda singire kura Luanda Township homba sabe ekura yenyu kwa unyenyekevu kwa sasa sina mengi ya kusema ila kuomba kura yenyu kwa moyo mkunjufu itimiapo Agosti 9. Ukifika kwenye kituo tazama jina langu kisha weka sahihi. Mambo ole mbukwenya kubenede heshima. Ila na wasihi tuwe na heshima tunapoomba kura. Tusije tukazua vurugu wakati huu. Lakini bosi mbali kaa kunya sae. Hali vini bia akoranga njoko ya kupesidifu takena konde herawina ya sae. Homu ya anja kuoro umwesi tisa, umwesi wa mnane, mkupile kura. Warai tuiombe familia hii. Tuwaweke wajukuu katika maombi wakati huu mgumu. Tuliombe boma hili kisha hawa kaka zangu wawili. Paul hata akiwa Kitale nikimpigia simu huniambia nifunge macho aniombe. Tuwe na upendo kama huo kisha Mungu atatubariki. Askofu Alfred Sisa alimtaja mama Jemimah kama mama mcha Mungu na aliyeweza kujitolea kwa vyovyote kuweza kuhimiza na kusaidia neno la Mungu kusonga mbele na kusisitiza kuwa kwa hakika jamii kwa jumla imeweza kupoteza Mkristo wa kweli na mlinzi aliyepigana vita vyake vyema katika ufalme wa Kristo. Mama Jemimah alizikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Ebushiralo eneo bunge la Luanda iliyoko katika kaunti ya Vihiga. Mama isibirisio kambiweho. Kama amekufa kama nilina imani naye ndiye Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiripotia runinga Imani nikiwa katika kijiji cha Ebushiralo eneo bunge la Luanda kaunti ya Viga, mimi ni Edwin Wanyama.